I don't know.
Africa. Hakuna aje uchaze yetu, nyumba bado haijapanguzwa. Hi mom. This is my mom, Madam Rachel. This is my elder brother, Sena. And where is Lena? Oh, I'm in Boko Joon, Nairobi. Okay, Lena is our elder sister. Our younger sister. I'm good. This can be one. That's understand. Tunita rafiki yako ni ule mwenye aliniibia. What? Napigia polisi sahi. Hello. Sasa. Asante unanikumbuka. Mimi ule mwenye nilikuja kuripoti kesi. Ya bagi yangu nilikuwa na kila kitu. Ni mimi. Sasa yule kijana kwa nyumba yangu sahi. Afande msichelewe, ako kwa nyumba yangu sahi na sisi mwache aende. Sasa unakuja. Nikupe dakika ngapi hivi? 20 minutes afande. Sawa, nakungoja sahi. Sawa, okay, asante sana. Sawa. Viola, Viola, Viola. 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 Ah!
be brief. I know you will be the death of me. Feel like the morning after ecstasy. I am drowning in an endless sea. Everyone is a misery that you must know. So I'm doing everything I can. Am I giving up? Words?